Alafu. Au tiri mbogo vaka asa kwa nyara Mombasa. Togo yiko.
Kujivinjari, one against him. Chenayi, kujivinjari in one sentence. Akalari ya mkwenga ati. Kisa nesu kukua against him. Tuwa na mwa mbasa nchenayi. Neke benge kia umuna mwa nchandire. Nchenayi kujira. Gusi wa wati gusi. Masa ngusi ito wati. Mwa ta ngusi ito wati. Mto ikama teba yu ga enkoro ya nye wakabu ya. Nye ya nye enko mbengi ya. Tuende. Kuna kwa westi time uga yu. Okiondo. Kaa nyuma. Natika before toke enda. Tika anda hava rules. Rules and what? Regulations. Kwa gule. Kuna toa kuenda hava iga. Mukai nyuma. Vinte vina ya watapiku. Mwesi ingo tebi okiondo. Wewe na mtoto wako. Mchonga ya konga machiko. Ewa no. Ama chiko. Mchonga ya machiko. Mnu mwana. Lazima ni kupea masharti. Okoma ye gari. Ewa no. Ewa no. Beggars have no choices. Ayotemi. Odi otora marina. Odi otora Paka ena advice kwa igule because you are yani you know responsibility and in fact in natural abilities. Nje? You are liabilities. In natural ability. Wow. Muna toko enda igaiga. Not talking too much. Tika kunya korra chihoka munya kurangeli chinchu kuchibando. No sige teta bie yoko nyakuli chibando nchira kuenda. To tiyoki ega alie chibando. Ega alie teri koliye gubando imensambe. Kwa igule. Bono ina. Togo ika narok. Kwa igule. Kila mtu muende mwe konye nturi gote na kuragira na roko. Tindari kile no, kwa kande. No kwa konya na goswe garime pure box busi. Nana macho konyo. Togo yuka amacho nare garime ni mbuate fruits. Kunya kuragira nchira mocha ya kondo kila chika garime. No mbuate viyo koroka kere kuwa lirobo kima. Hakuna ugali mbaka tufike kisi. Okiondo kwa iguli. Okiondo kwa iguli. Ikono mwanu mukamba olio konya magina maveru na ukugali. No, I'm just saying. We are family. We are family. Family, kibo na wongi akondama. Tera akondama. Kwa yusemu. Amagena, nyomenda. You know kato na magena nyumba what your dad does. Yes. You are aware. Iko mano nto kodi skina magena ama. Iko mano mto kera healthy. Digestion yako lega asimu kwa yuko. Iko mto ni yofio. Pare. Waka, paku irani se ino. Pare. Se waka, iso waka yata kipo. Manuskia, pare ningu bano. Your daughter. Nche. Anyway, mtoni kwenye kuragira obvio on our way to Kisii. Okiono noni wete, tika kwa hige rio mwana ama isama vipo. Mwaka nene, nae basi mwesimi ya fati. Afadhali mwaka nene bati naena mtoto Kisii. Kwa igule, naena na yeye. Afadhali mwaka nene rayo gende. Ege nto kende neke. Kwa igule, puna togo ikabusi. Nitu kulio kwenye Nairobi ntale 20. Iko mwana natole. Nangu. If you promise go to Nairobi and Gia, we don't have to go to Nairobi. Narito Kuran, Nairobi. No, you want to Kyan. Don't you come to Nairobi? Ever. No wate tabi yuko mnyokese pelisi polisi kabulenda no mo ngwesha na moyo na go sarabu na togwe kaiga okay bono karabu yenda level 5 imo kichisogisi tindi go cha kolenda baroire January ndi bonongi na wate kuna go kaiga level 5 chisogisi po mbosa kwa nyule toba sa kogenda ocho mocha no boroire family itomanga naya ya uwanjo hapana. Tindi gocha korenda. Na nyomenda tali nguruwa gocha kuitora January. Kaisa. Kaisa. So, it is good to be healthy. Erende. Amaru. Tale 27. Muno koto komo taro ime. Onyue tamaru. Sikuleti Nairobi. Tingo koleta Nairobi. Igo tale 27 saa 5. Onye iyo koto komo taro ime. Just no no. Kwero motaro ime. Sambiri 27 egari ime. Yes. At least your man will check the guy. So, kwa hivyo rokyo ando, those are the rules, and I don't stand to be corrected, so we may start the journey. Tiyanga si mumu na wako wama, lakini kende ngengo jikokoro kusi inji. Wata kwa wama? You can stay, you're at will, gotikara. Kaya wale ntati yanti. Peko wasi wama. Kaya kwa wasi oko irobosi. Okyo ando. Kaya to oko irobosi, buwe chivano. Kwa ngotikara na remo fanyi kazi ya rugobo kima. Ora, hivyo no mungiti. Opo si ndo kotika wote kwa expire. Kwa kama after yeshi nyeni? Totike? Eh!
I'm going to go to the drive. Sango ga ku igoro murangu swa igoma ano mwondo murone tari ko rundu no mwana biego ko rundu ngorundu ku kwani njeno mwana igona kibwata ka igandu ndie ga no mwana ku ngwendi ngai ga rinye ku devuna ndagete ani cha ku tinga ku rangere ryo mata ko garo yani okiono to ko ngendi aropi ai to ko ayonye ko kunya ra chari ne pipiki ocho ko ngendi ne ga ira ndi pate mogorane Oh, if you can have a quack, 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 In fact, they won't call you. Oh, I'm going to go to the area. I'm going to go to the area. Don't go break. Eh, a break in the yard. I'm a butok. I'm a butok. Oh, I'm not a house. Yeah, a break in the hanging guy. Gita. What's all that was on end? Gangurundi. The prophet said, what's going on? You're walking. Say, I didn't. No. I see you. Because I'm a drink. What did I do? Oh, here, here, here. That's what I do. That's it.